Lango, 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 oh, lango, lango, oh, lango. Hi guys, how are you doing? I hope you're fine. I hope you're well. Welcome to our YouTube channel. Welcome to our world and welcome to our space. Of course, my name is Rachel Ngige. And my name is Gian Domo. And we are the Gian's family. Kama huja subscribe, what do you do? Subscribe. Na uweke notification on. Yes. Siku ya leo tuko na unga hapa. Ehe, ni ya kupika chapati. Hapana. Ehe. We are going to play a game. Na unga ya ngano. Yeah, the game is very easy. So the game, unaimba song and the rule is song ya Kiswahili. It has to be Swahili. No, so, you should not put a limit. Bana, any song. It let it be Kiswahili ndio ikue iskue rahisi sana. So, we are going to do a song, for instance, kama ni national anthem. Mungu. Nguvu yetu. Sasa nikiacha two, two, two. Unaenda three times only. Two, two, two. Tuna na na. Bana, hata ujue hata moja Kiswahili. Yeah. It should be any song. Kiswahili. Acha ikuwe Kiswahili. Are you ready? Hey, I'm not ready. Are you ready? Are you ready? I am not ready. And then, isi kupakana, what you do, you dip your face here. Ai, na nyimbo za Kiswahili, peke yake. Yes, you dip your face here. So, are you ready? Hata mimi si ati niko so ready. Wewe umeamua kusema za Kiswahili ulikuwa umerehearse. No, in fact, sina any song apart from Nina Sirin. Anyway, guys, time for the game. Are yes, you ready? I am ready. All right, who starts? You, ladies first. Twende nalo. Okay. As kuogopi. Mimi ni mzabibu, baba ni mkulima, mama. Mare kumwa kwangu wako. Una kuimbia mama na kumwa kwangu wako. Hakuna bibu mechi. Yes. Tumesema 3. Lakini unahesabu mama. Umeenda the 7th. Unahesabu haraka. We disqualify that one. Okay. Lakini mnaona I am very. Sasa now you're on the truth. Yes, lakini sio hesabu ati ma ni ma. Sawa. Ma. Ma. Alright, sawa. Hata ingine. Okay. Nina siri na Yesu. Ya ni. Aya mwisho. Babe, kwani lazima wewe ndio una mwisho. Wewe ndio unafaa uchague mahali itakafikia. Anza kunihesabia, anza kunihesabia. Ulikuwa na time yenye. Sawa, twende. Haya. Na una ni anza hiyo tu. Nina siri na Yesu. Anza tena. Hakuna hiyo umemaster. Yale baba umenifanyia, wacha nikuite shama. Nimekuja nikupende leo. You are breaking the rules. Hey, hapa nimefinyiliwa. You are breaking the rules. Hapa nimefinyiliwa. Let's go. Acha muone akiimba ingine. Na mimi sijajua hata song hata moja. Acha ni muone. Sukari. Hata hiyo ujui? Hiyo najua. Sukari. Nampatia sugar sukari. Ri, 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 lamba unga. Kama umeona kama ingekuwa ya kikuyu. Babe. Ningekonga ya. You'll do it 2 times. Let's go. Sasa ni kinamba nani anaanza? Ni mimi, si ni wewe umeshindwa. So it's still my time. Nitakuwa natoroka. Let's go, let's go. You're wasting our time. Kuna nini? No, you can't. Hiyo ni kuiba. Mimi nime Eka hapa, twende tena. Twende, eka. Babe, let's go. Wasting time. Ha.
Are you ready? Twende. We recover. Ni heartbreak. Na sasa yote ni mapito, nimetengenezwa mimi upya. Yeah. Hakuna song kama hiyo dunia mzima. Yes, very cup. As you MN 024233 cup. Hakuna song. We, mshaisikia song kama yati yamebadilika. Hata hakuna tune. Na let's go. Wazee hii hizi poa. Ina nini sauti ya kama mtu kaagia? Let's go. Now that keeps you on toes. Hakuna babe. Nafaa ku. The whole face. Mbona unaacha huku? Mapua yangu ni Ebu deep. Still my turn. It's still my turn. Twende. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Mimi za Kiswahili sijui ya. Sijui nyimbo za Kiswahili. Sema tu tuime nyimbo zote uone. Vile tufanye zote. Anza basi. Twende nalo. Hata nitaimba yako. Twende kazi. Tuone kama utajiangusha. Twende. Wakeire mulenyo mweta mithenyerie gi. Gi, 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 gi. Gi, gwa thimu yao. Mbona una repeat song? Hiyo ndio najua. That is deft. But hiyo ndio najua. Yeiwa thimu ya oro na nena bangani. Sawa. Makiuga. Galilaya Yesu alitembea. Juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya Yesu. Sukari. Nampatia suga sukari. Ririkana. Kuna kitu kama hiyo. Ririkana. Ririkani, ririkana gani? Hakuna wimbo kama ririkana. Okay, goza. Ririkana. Gonga unga tufanane. Tende kazi. Me, I've lost once. Umepoteza the first time I did language. Uko na shida ya language barrier. Haya, twende. Ingira siara mwana haneta we. We. This song ni ya Martin wa Janet. Wega wagai. E. Haya. Twende. Adui aliomba anisiaga siage. Ge. Yevima. Yekeno. Kuza upande. Twende.
Najua tu ndakukimbiza tu hapa saa hii. Igia kuire gorotane igajete ketie Elohimu Elohimu Evorura Elohimu wa Charles Washira. Elohimu umetake solo. Ame niweka huru kweli. Sasa naimba haleluya. Yamebadilika. Sasa yamebadilika. Eke. Sasa yamebadilika nini? Sasa yame na unafanya sasa yamebadilika manini? Kuna hiyo tu. Twende nalo. Wait. Ah, kuna kweli. Sasa mimi umesema Elohim nikangoja. Kuna hiyo sasa. Na uniambie ni ya nani? Mimi nimekuambia. Mambo. Yamebadilika. Iko. Iko. Gani ya nani? Ile song ya Mambo. Mambo ya badilika. Iko. Si ugugu. Sawa, umeona venye unaiba? Iko. Si hata unaanza song katikati. Sawa. Nikuriruo bodo iguaga nada geiguero ruo ni nini ate ruo sinaishanga hivo bana ni o umalize na o ama ro ama ko ama mu ama sa ama bebio song inaishanga hivo bana bebio song ni mimi niandika unani kukatia hapo tenikeza uhu ulithie mutu wende imba wimbo ingine. Amu endelee na hiyo umalizie hapo mbele kidogo. Nikurerua bodo iguaga nada geiguerwa ne nyina kana ithe muciari ruo runene ne and ne forever and ever ne. Ne ni rorio ni uthukire riu we gai mahida hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi azinuka nakwambia nakupenda. We gai mahida mothe ve pero kagage vime ve bengi o papa nikunyenda. Thank you papa nikunyenda. Ni nani hiyo song? Yeah. Thank you daddy. Yeah. You're singing the wrong song. Thank you papa nikunyenda. Thank you daddy. Kwani wimbo ina mbango aje? Yeah. Kwa kwani munene, kai wa kwani munene. Acha tu nikuimbie Kiswahili. Baba naomba ubariki wanawe. Sitoki hapa usiponi bariki kilio ni wewe. Kilio ni wewe. Hiyo kilio. Kuna hiyo song ya kilio. Sitaki taito, nataka uimbe. Sawa. You are wasting time. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, naomba Baba.
ninaomba mikono nimeinua. Musere ni mwega ni uriago na gisiko. Ko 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 Yes, nimesema ko. Ah, kuna hiyo. Narudia sasa ndo ikuwe rahisi. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe we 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 wendo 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 waku ngaiwe hiyo ni gani nani niwonete wega wangai bebu kwa ni una songi ni nyonete wega wangai niumbie moyo safi niumbie moyo mpya moyo wa kunyenyekea ameniweka huu kweli lango lango go two more now funge game. And guys, if you're joining us for the very first time, remember to subscribe. Hey, ndakuwa nasikia ni game nachomoka kiradhimo gya fafa yetiumago adudhane kie ha ha ha. Hariwe. Sawa. Ina mwihoko. Sawa, ina mwihoko. Unikumbuke Yesu. Unapowadhuru wengine naomba unikumbuke. Unikumbuke. Kedana turumo idanoe solo F. Kedana turumo idanoe na solo. Hapo nimeibiwa, lakini hakuna kitu nitasema. Hiyo ni song. Iko sawa. Ni song. Murigiti wagoro yakwa wekagira goro eno dayo yo yote alikuisha msalabani yo na yote simaku yote yo ni nimesema yo na unasema yote. Yes, go. Dambara ya moko makwa kwa. Hakuna. We, ulisema hakuna hiyo ya vitu tatu. Mungu nguvu yetu. Ilete baraka ka kwetu. Tu haki. Wa mushkela ndio manake unaka mushkela oi ya ndio manake. And finally we come to the end of the game. And who lost? You lose. Bado tatuandikia. Hey, wewe from language barrier. Hey, uko na mashida mingi sana. Hey, wazee. Otherwise, guys, tunawapenda sana. We love you so much. Otherwise, guys, thank you so much for tuning in. Tunawapenda sana. Tuonane in our next
video. See you. Na usisahau kusubscribe. I'll see you. Bye. Mushkla. Bye. Mushkla. Ndio maana yake.